Msifu Yesu Kristu. Leo tunakumbushwa kuhusu maisha yetu na vile ambavyo twastahili kumfuata Kristu kwa imani aliyotupa. Lakini mfano tunaopewa leo ya mpanzi wa mbegu ni kama kwamba Mathayo anakumbusha jumuiya yake ya imani aliyokuwa anaichunga, ya kwamba ni lazima kila mtu ajitolee, ni lazima kila mtu awe juu ya yale ambayo yanawakumba kama mateso na kuuawa, na awe pia anapokea nguvu za Mungu na kujua kwamba matumaini anayoitiwa ni ya hali ya juu kuliko mateso yale ambayo wanayoyapitia. Na ile imani na ile injili ambayo wanastahili kuieneza inalinganishwa na mbegu ambayo ni neno la Mungu, ambayo Kristu pale yeye mwenyewe alianza kuipanda. Ni ndogo mno ile mbegu, lakini mazao yanatarajiwa. Ni ndogo mno kwa sababu sio watu wengi ambao wataiona, wataikaribisha. Sio wengi ambao watatilia maanani maneno ya Yesu aliyokuwa anawafundisha, na sio macho mengi yatakuja katika imani kwa yale matendo aliyokuwa anatenda katika kuponya watu, katika kutoa pepo mbaya katika watu, na yale ambayo pia alifanya ya kuwahurumia. Alitenda hayo yote, lakini maadui kila siku walikuwa wengi zaidi, na ni maadui wa neno la Mungu, ni maadui wa ujio wa ufalme. Na kwa sababu Kristu pia aliteseka, na pia alikuwa na wakati mwingine shida nyingi kutoka kwa watu, kuambiwa kwamba amepungua fikra, kuambiwa asiingie katika hili jiji, hasa alipopeleka pepo katika nguruwe, na wanapotaka yeye awe mfalme wao ili awalishe mkate, lakini anapokataa mara ya pili wanaacha kuenenda naye, na kila anaposema ya kwamba mimi ni mkate wa uzima, anayenila, anayeninywa atakuwa na uzima katika mimi, pia hawataki hayo. Wanataka chakula cha kushiba wapate njaa kesho, lakini sio neno ambalo laleta uzima wa Mungu. Na kwa sababu hawakumsikiza, wale ambao ni wadogo, ni wachache waliomsikiza, hao ndio sasa wanaungana chini ya mitume na ni Wakristu wa wakati wa mitume, na ndio wanaitwa ili waeneze pamoja na mitume imani waliokabidhiwa na Yesu. Kama tunavyojua, mateso pia yalianza katika kanisa dhidi ya Wakristu. Walinyang'anywa mali zao, walifukuzwa makwao, hawangepata ajira katika ufalme wa Warumi, na yale ambayo ni yao hawakuwa wanapewa nafasi kuyamiliki. Walianza kuuliwa, walianza kulishwa wanyama, walianza kupata mateso ya aina nyingi sana, mpaka ya kwamba sasa
wale ambao ni wachungaji wao mitume lazima wangeunda mbinu za kuwaleta pamoja na kuwapa tumaini la maisha yale ambayo wameyashika, maisha ya Kikristo. Na ile mbegu lazima iendelee kupandwa. Wapanzi ni wale ambao wanao imani. Pale ambako wanaipanda, hatujaambiwa kwamba katika injili ya leo ya kwamba shamba imetayarishwa, wameilima, wametayarisha kupanda. Na kawaida ya wakati huo ni kutapanya tu mbegu walikuwa wanazirusha, alafu ndipo baadaye wanaenda kulima, na ndipo huyu mpanzi anapata mbegu zingine zilianguka katika njia kati ya miiba na zingine pasipo udongo mwingi. Lakini anapopalilia anajua ya kwamba ile mbegu sio kwamba tu inapaliliwa, ile mbegu inayo ndani yake nguvu ya kulete uzima mpya. The seed has the irresistible force of life. Kuna kutoka hiyo mbegu kutachipuka mmea. Na kama anapalilia ni kuona kwamba ule mmea utakuwa ni mmea utakaompa matumaini ya mazao. Na hiyo ndiyo inampa heri. Mtakatifu Mathayo ni kama anawaambia wa Kristu, lazima tusimame imara dhidi ya mateso. Kunao wetu ambao hawana nguvu za kiroho kuvumilia yale ambayo mateso yanawapata. Ndiyo mara wanaanguka katika njia, wanakuwa chakula cha ndege. Ndiyo wale wanaanguka katika miiba, hawawezi pata mazao mema isipokuwa tuwachunge, tuwaondolee miiba. Kuna wale ambao wanaenda pasipo na udongo. Najua linapoamulika, linapowachoma, basi hawataweza kuzaa mazao. Wao ni wale ambao wakimulikwa na mabaya, wanasema sisi hatukuwa pamoja nao, sisi hatutaenenda nawe kama walivyoacha kuenenda na Yesu. Na hao ndio wanarudia maisha ya kawaida ili wayaondoke mateso. Lakini Mtakatifu Paulo katika somo la pili atukumbusha kwa nini tuenende katika mateso, tuyakumbatie yale ambayo ni mabaya kwa wakati huu. Ni tumaini la kufanywa wana wa Mungu lile ambalo tunalo, ni kwamba Kristu akija mara ya pili atatupata ule uwezo aliotupa wa kuleta uzima wa Mungu, uzima mpya katika Mungu. Huo ndio tuueneza kupitia kuhubiri injili yake. Na mateso Paulo anayaona ya kwamba ni mema kama tunateseka kwa kitu ambacho ni cha dhamana kuu zaidi. Tukiteseka tu kwa ajili ya kuteseka hakuna haja. Lakini kama kuna dhamana ambayo tutaipata, basi ni heri tuenende katika hayo mateso kwa sababu tuna matumaini. Na atupa mfano wa mama ambaye yako karibu kujifungua, ule uchungu wa kumzaa mwana anaupitia, lakini ni kwa sababu ya matumaini aliyonayo kwamba uhai mpya waja katika dunia. Pia sisi katika maisha yetu tunapata changamoto katika imani yetu. Tuna wale ambao tunaowalea lakini wanapuuzilia njia za imani. Kuna wale baadhi yetu maisha ya sala hatuyashiki vema, na ni kama tu ni mambo ya kawaida ambayo sio lazima tuyafanye. Kuna baadhi yetu tunateseka kwa ajili ya familia zetu hasa wakati huu.
Watu wengi wamepoteza ajira. Watu wengi pia kile kidogo walichokuwa wamejiwekea chaendelea kudidimia. Matumaini hawana kwa sababu ugonjwa waendelea kuenea, umaskini ni kama unawasonga kila siku na hawajui ni vipi ama ni nani wamtegemee. Sisi tuko katika hiyo hali, lakini tunakumbushwa leo kunayo yale yaliyo ndani yetu ambayo yamewekwa pale na Mungu, na ndio tunastahili tuyakumbatie, ili tukipitia katika mateso, ili tukipitia katika ukosefu, tunajua ya kwamba Mungu atatujazi, Mungu yu katika upande wetu. Tunawashukuru wale ambao wamesikia kilio cha wanyonge, wamewasaidia na vyakula, kila mtu kwa upendo wake na ukarimu wake. Sisi tukikaa kama ile jumuiya ya mitume, basi tutaona ya kwamba mahitaji yetu sio mengi kuruka kile ambacho twaweza gawana. Kupa watu matumaini, kuwarudishia roho ya kwamba Mungu yu pamoja nasi, kuwatia moyo kwamba haya yatapita, na pia ukarimu wa kile ambacho tunacho tuweze kugawana na kuwasaidia wale wengine. Tunawaletea furaha, tunawapa tumaini la kwamba hata wao Mungu ni Mungu wao pia. Katika familia zetu tunaomba hasa leo hii, ili Mungu aweze kutupa nguvu zake, tusiangazie yale mabaya, tuondokee yale ambayo yanafanya tuhitirafiane, na pia kukumbatia na kuyatangaza yale ni mema kati yetu, kushangilia yale ambayo tumeweza kushinda, na pia kuambia wengine kunayo matumaini katika Mungu, kunayo matumaini kwa wale wote ambao kila wakati wanaondokea ya unyonge, wanakumbatia ya nguvu itokayo kwa Roho wa Mungu. Hivyo ndivyo hata sisi tunageuzwa rohoni mwetu, sio kupata tu utu wetu, lakini tunaalikwa kama wale hawa wa Kristo wa wakati wa mitume, tunaalikwa kuachana na maisha ya kale ili tukumbatie maisha ya sasa, na mioni mwetu tuweke chapa ya picha ya Kristo, ili kila wakati tuonekane sisi ni wafuasi wake. Tukija katika mateso hatutakosa imani na matumaini. Tukienda katika kupanda mbegu ya neno la Mungu, tunatazamia kwamba Mungu ndiye ambaye atatupa mazao katika maisha yetu. Ni hii imani kubwa ambayo tunayo, ambayo twaitiwa leo kuishangilia. Ni hii imani ambayo Mtakatifu Paulo alikuwa nayo aliposema, sisi ambao ni wa Kristo, sisi ambao ni viongozi wa injili, kazi yetu ni kupanda, kazi yetu ni kutia maji na kupalilia, lakini yule anayefanya mbegu ikue na kuleta matunda katika mbegu ni Mungu. Kwa hivyo tunayo kazi yetu ambayo tunastahili kuifanya, na ile ingine tuiachie Mungu, ili katika kushikana na uweza wa Roho Mtakatifu tupewe nguvu na ushindi dhidi ya mateso, dhidi ya changamoto zetu, tuangazie roho zetu kwa wema utokao kwa Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.